Oleya kwa na utanze mbanitwe. Ni mudhi. Na yubo tambungeli. Hii netse na wachembuli. Hii na umelabu ni musambale ka. Wana agibiti ono na mawane yonde maokelanga. Na angile ndichi wanga. Maasya muizume ya hibu mundu uti mudhi. La ndichi mwendo mwine kinduke kota ajota. Na hende ngembae mwalimo. Yubo zeo pangoli hei. Ungole liyetu na zanata hende jumu imumbe la bungeli. Na mudhi. Na beo mundu ungetota anete. Eko ni utuma mbona hili. Beo ungetota anete. Na ke anembu mbukia ndotole. Anze mbaneti ya Kivanga. Na beo tota anete na kutabanga lio nende hende kumbandua. Wono ukumbandua ndotole. Unze mbaneti ya Kivanga na kutabanga lio mandu ute hini ukambandua. Eze tu ni di kwa liola. Evandeni. Don't you?